Jana ilikuwa kitu saa 3:30, kapatana na wakora kwa njia nikiwa naelekea kwa nyumba. Alikuwa waine, watatu wakasimama kando, mmoja akaanza kunipika. Amenipasua kichwa, alafu na mimi usaidizi yangu, Mungu alinipatia tu nguvu, nikamuuma mtomo, nimepaki naye, niko naye hata hapa mahali niko. Shapika kwa polisi wameniambia huyo mtu atatafutwa kwa chuo ya IP yake ameangusha. Nilijaribu kujikinga, nikamuuma mtu ni akanifahamia, akanipika kichwa. Mungu naye akanisaidia tu, akanipea nguvu, nikamuuma mtomo. Saa hii niko naye mahali niko. Naonekani. Nilienda kwa polisi nikaonyesha hiyo mtomo, akaona kichwa yangu vile inakaa na wakaniambia utasaidiwa, kaniandikia karatasi, nikaenda hosi. Alafu kesho ndio nirudi huko police station. Kati wa pesa, bona si pesa ikitoka mingi, watu huwa wanavamiwa. Sasa mimi ningeomba tu usalama. Mimi sijawahi ona kitu kama hii, kwa sababu sasa mtu kuvamiwa na mtu amekatwa, alafu anauma huyo mwingine mdomo na anabaki naye. Hiyo ndio kitu imenishangaza, kwa sababu hata hiyo mdomo imepigwa picha, hata tumeiona, hata nimeshindwa hii mambo ni namna gani. Sasa tungetaka nini, usaidizi kamili na mambo ya usalama. Totire tuona huo rege ni ohoro ucio ni ona niguo wa makia tondu ona niguo niguo ndo wa mbere ni kuona tondu ni ndikire ndaikara kundu andu maraheo bonus na vituko cikaumira uguo undu no wa makia tondu ona nyame yo mundu nginye nayo haha na ni yahurwo mbica na ngwiciria ni kwa miona ruo ucio ni watumakia muno.